au WhatsApp hai kwa 0706 152 430 na ufuate maagizo. PS5, 55-inch Smart TVs, shopping vouchers na zawadi zingine mingi ziko up for grabs. Kadbari Fan Club, sheria na masharti kutumika. Anakuja tena. Njoo kwenye chini na live concert ya Koffi Olomide kwenye show ya Namfest. VIP show ya kipekee itakuwa tarehe 9 Disemba. Kwa tiketi maalum za shilingi 25,000. Eko DJ.
nikaambiwa nini anaitwa decoder inafaa isachiwe na remote ya Digibox. Naweza kuwa nayo decoder nini remote gani ya Digibox? Sina hiyo. Okay, lazima isachiwe na ikiwa na remote. Unatumia decoder ama decoder. Decoder gani? Hiyo ya Digibox. Ya Digibox. Hiyo yenyewe sina hiyo. Sina hiyo. Ya inafikia aje? Kutoona. Haionyeshi kitu. So imetupa channel zote. Imetupa. Iko na buttons. Iko na buttons. Ngapi? Kuna buttons. I think tatu. Ya kuchange channel.
change channel. Ni tatu. Ni tatu ama ni nne. Ya kuzima tule tunakuanga hapo, si unajua? Hiyo lazima hii. Lazima Tafutiwe remote yake yenyewe. okay. Sawa. Unaweza ileta tu ni kutafutie remote. Remote. Na how much?